Mungu, tunaomba tukupe siku hii ya leo na siku zijazo mikononi mwako, ikiwa kama wewe ndio mkubwa, wewe ndio sahihi, wewe ndio baba, wewe ndio kiongozi, sisi ni wafuataji kwako. Tunaomba filamu hii, maisha haya, kampuni hii, na sisi sote tunajumuika, na mimi mwenyewe, ukatupe nguvu ya kuendelea kushikamana, kulifanya ili kwa urahisi, vikwazo viwe virahisi, ugumu uwe mwepesi, kwa sababu bila wewe Mungu hakuna sisi. Umpe kila mmoja wetu afya tele, afya nzuri, mwongozo mwema, na kila siku iwe njema katika maisha. Mungu asante.